Sasa unajua nimekasirika sana. Hii pesa ilikuwa imekuja ni ya kusaidia Eric Omondi. Hii 1.5 million ilikuwa ya kumlipia bond. Sasa tuachie hata za macho. Sasa hiyo kwani mmemsimamisha next na mimi ndio nimpe pesa? Ngoja kwanza. Wewe ngoja nikuulize, wewe Mboya. Ngoja nikuulize, wewe ngoja kwanza. Wewe Mboya unaenda ukiadvertise kila mtu una rent? Hapana, si ati nilisha. Okay, shida rent yako ni pesa ngapi? Mimi rent yangu nataka kama hata kama ni 10k nitashukuru. 10k? Yeah. Haya. Ulikuwa serious? Haya, hiyo ni 10k ya rent yake na usipost tena kuna shida ya rent. Tumeelewana wase? Asipost mimi kurudisha nitachukua, mimi ni chokora. Nitachukua pesa yangu. Pesa haina shida. Ngoja nikikuuliza Ringtone. Yeah. Wasanii wenyewe wanakuja wanauza muziki kwa street. Yeah. Sasa wewe wanajaribu sana kuuza muziki kwa kupeleka muziki kwa radio ambapo inaweza chezwa. Yo, what's up guys? Sasa wewe na Eric anajaribu kutetea wasanii waweze kuchezwa. Sasa wewe unaweza penda Eric asiendelee na ulikuwa umekuja kumtolea pesa. Ulikuwa unajua Eric Omondi anasema Nigeria, Ghana wanacheza music 85%. Si ni kweli? Yeye kwa page ya Eric Omondi ukiscroll leo amepost msanii mgani Kenya. Hiyo tu peke yake. Eric kwa sababu anafanya nini na yeye? Asante. Haleluya. So nataka kumaliza kwa kusema hivi. Kile kitu Eric Omondi anasema saa hii ni ukweli. Tumeelewana? Lakini yule mwenye anasema ukweli ni mtu mchafu, kwa sababu Eric Omondi hajawahi promote muziki ya Kenya, ana promote muziki ya wasanii wa nje, ndio wanamuitanga huko. Umenielewa? Sisi hatujawahi tu promote. Sasa tunataka kumwambia Eric Omondi, tumesikia point yako, geuka sasa, kesho fanya parody ya wimbo ya msanii wa Kenya. Umenielewa? Kama song yangu sisi ndio tuko ina hit, aifanye. Kama si hiyo, afanye pia ya Bahati na hit. Unajua tuna compete. Ila yangu imeshinda ya Bahati kwa sababu ya Bahati wanacheza 20 seconds, yangu wanacheza full song. Sasa ndio hata kuna shida ya views hapo. Hata actually ukiangalia views za song yangu zinashinda za Bahati kwa sababu ya Bahati wanacheza 30 seconds wanatoa, 30 seconds wanatoa. Yangu inacheza full song repeat, full song repeat. On this story, ungetekaji kuambia wasanii, should they come and support Eric Omondi's agenda? Wasanii wasitokee kusupport Eric Omondi agenda kwa sababu agenda ya Eric Omondi ni kutafuta clout, kwa kutukejeri kama wasanii wa Kenya kwamba sisi hatuwezi. So Eric Omondi msimsupport, msupport wasanii. Tuko na group zetu za WhatsApp, kuna vile tunaongea, tunapanga mambo yetu. Na hata kwa hizo WhatsApp group zetu watu wa serikali wako ndani. Wanaona tunaongea. Umeelewa? Hata kama ni Jagwa, nimeona Eric Omondi analia Jagwa. Eric Omondi unalia juu ya Jagwa, si ungelia juu ya Uhuru. Hata afadhali ungeita baba Raila. Baba Raila, unajua? Sasa Eric Omondi anaita Jagwa. Na niko sure hakuambia Jagwa kwamba anaenda kufanya protest. Umenielewa? Jagwa angemwambia enda uchukue permit ya protest, ukikuja na memorandum yako bunge itachukua. Wasanii si wajinga. Hataki kujikejeli dunia mzima ione wasanii mkubwa kama mimi. Msanii tajiri mkubwa, handsome, tall, itinapigwa na tear gas kwa barabara. Na ni kitu tungeongea na wabunge. Si wabunge wetu wako bunge. Jagwa hako, Babu Owino hako, akina Rivena Sosoro, wasanii wako hapo, watu wakubwa wako, tunaongea na wao. Umenielewa? Sasa kama wako hapo, kwa nini nienda kupigwa tear gas na Jagwa anaweza mvutia simu? Ama kwa nini nipigwe tear gas na Babu Owino anaweza mwambia wewe acha ufala, tukutane Westlands? Ama si ni ukweli? So wasanii pia ile level tumefika, wasanii wakubwa, sisi hatutaki kujidhalilisha kwa kitu ambayo tunaweza ongea kwa njia nzuri. Ama so mbarikiwe mpaka msengenywe. Swali ya mwisho kama kunayo. Ni sheria potofu ambazo ziko katika nchi hii. Je, wewe kama chairman, ukiwa kama wakili, najua pia umesoma law, utafanyaje kubadilisha hii? Ama hujasoma sheria? Mimi sijasoma sheria.